Okay, tunaendelea na command yetu ya pili ambayo ni mkdir, ambayo kirefu chake ni make directory. Maanake hapa tunaenda kutengeneza new folder kwa kutumia command. Kwa tukija tuingie katika CMD, kama kawaida pass yetu inasoma kwenye C users HP. Kwa tukija katika disk yetu tunaingia kwenye disk C ambayo ni hapa users HP. Kwa sasa tunataka tutengeneze new folder kwa kutumia hii command ya mkdir katika CMD yetu. Kwa hiyo kwanza tujue hiyo directory name ambayo tunataka tuitengeneze. Directory name tujalie inaitwa country. Kwa command ya kutengeneza hiyo new directory ni mkdir space country, ambayo hii ndio directory name. Kwa hii country itaenda kukaa wapi? Itaenda kwanza kwenye disk C, itaingia kwenye folder la users, folder la HP, then ndio itaenda kukaa hii country. Kwa tukija huko katika disk, kwa tukitafuta country tutaiona hii hapa. Kwa directory imekuwa tayari ishatengenezwa. Kwa ukitaka kujua kwamba hii directory kwamba imetengenezwa au haijatengenezwa, kwa utatumia ile command iliyopita ambayo ni cd country. Ikikuletea hivi pass ikiwa imeendelea mbele yake ile directory ambayo ni country, maana yake directory ina exist. Tujalie kwamba directory hai exist, kwa tukiingiza cd tuite gift, directory inaitwa gift. Kwa kaambua hivi maana yake the system cannot find the path specified. Hii ina maana kwamba hiyo directory ambayo unataka kuaccess kwamba haipo. Na ukiwa ushaiaccess hii directory, kama hapa tumeiaccess directory ya country, maana yake tumo ndani ya country, maana yake hii directory tumeshai open. Ukitaka kuhakikisha kwamba hii directory iko open, kwa tukija kwenye hii country tukisema tu delete, watakuletea ujumbe kwamba hii directory imefunguliwa. Sema delete, unaona ujumbe unaokuletea na kwamba this cannot be completed because the folder file is open. Kwa inamaanisha kwamba hii folder iko open. Kwa ili iweze kulifuta, maana yake lazima kwanza ile folder ulifunge. Kwa vipi hii folder utalifunga ama hii directory yako utaifunga? Maana yake itabidi utoke. Na utatoka vipi? Utaifunga wewe, utaifunga kwa command ya cd space dot. Kwa hapa sasa hivi tayari ushaifunga hii directory ama hii folder. Kwa hata ukija huko ukimwambia delete, try again, basi ile folder ita delete, na ukija huko ile folder itakuwa tayari ishakuwa deleted, kwa halipo tena katika list. Thank you.